umekata mawasiliano ndani ya mwezi mzima ili uweze kurekebisha mahusiano yako na mpenzi wako yakae vizuri. Sasa unajiuliza, je, uko aliko mpenzi wako anakufikiria? Kwenye video iliyopita nimeongelea ishara 10 zinazoonyesha kwamba mpenzi wako anakufikiria sana uko aliko. Na leo nakupa nyongeza tena vitu 7 vinavyoashiria kwamba mpenzi wako uko aliko anakufikiria sana. Hizi ishara zingine ni zile za kawaida tu ambazo mtu kimuona unajua, lakini ishara zingine ni zile za kisaikolojia, na mambo ya kisaikolojia yote yanainvolve akili. Karibu sana Nina Magnet, usisikize hizi ishara zingine 7. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza kengele ili uwe notified nikiwa na upload video nyingine. Kitu cha kwanza kinachoashiria kwamba uko aliko bebi wako anakufikiria sana ni kama unaona vitu vinavyokukumbushia kuhusu yeye. Mfano, unaona namba ya gari inayofanana na gari yake. Yaani ukipita tu njiani ghafla unakusana na gari ambayo ina namba kama zile za gari ya mpenzi wako. Hiyo ni ishara. Au unapishana na mtu ambaye ananukia ile perfume kama ya mpenzi wako. Unakuwa mara kwa mara unakutana na unapishana na watu wananukia ile perfume ya mpenzi wako. Mfano mwingine ni kama mlishaye kucheki movie fulani pamoja, mkawa very good. Mkawa na very good time. Sasa unapita sehemu, ghafla tu unaona bango la picha ya yule sterling kwenye ile movie. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinakukumbushia wewe kuhusiana na huyo mpenzi wako. Vinakupa taarifa kuwa huko aliko mpenzi wako anakufikiria. Na hivi vitu ni kwamba vinatokea tu ghafla. Sio kwamba unaanza kuvihunt, unavitafuta, unaenda maeneo fulani au unakuwa unapita unaangalia kila gari ili uone hiyo namba ambayo inafanana na mpenzi wako. No, it just happens. Yani inatokea ghafla, umeona hiyo namba without your knowledge, bila kupanga, bila kutafuta. That's it. Mpenzi wako anakufikiria. Ishara nyingine ni kama upo kwenye mazingira ambayo yanakuruhusu wewe na mpenzi wako kuonana mara kwa mara. Yeah, au ndio tu unatokea unamuona, lakini kile unapomuona anakuwa kanyongonyea au kawa mpole sana. Hiyo ni ishara kwamba anaumia na anakufikiria sana huko aliko. Au kama anakuwa mwongeaji kupitiliza, yani hayuko kwenye ile hali yake ya kawaida. Anaongea na watu anachangamka sana. Unajua kabisa hapo anakuwa anaficha ule ukweli wake ndani ya moyo wake. Hata wewe mwenyewe ukajiangalia kwa sasa hivi ambapo huongei na mpenzi wako. Kila mnapokutana lazima kuna the way utareact. Either utakuwa mpole sana ama utachangamka tu. Kwa hiyo vice versa is true kwake. Ukiona hivyo ujue mpenzi wako anakufikiria sana akiwa mbali na wewe au hata hapo ulipo anakufikiria. Kitu kingine kinachoonyesha kwamba mpenzi wako anakufikiria sana ni kama ukiwa unakutana naye mara kwa mara. Labda anapita sana mtaani kwako, au anapenda kupita maeneo ya ofisini kwako, au yale maeneo ambayo wewe unapenda kwenda, unaanza kumuona. Labda alikuwa haonekani, ndio sasa anaanza kuonekana mara moja moja naye anakuja. Yaani ile sio kwamba anakuja kwa bahati mbaya. Ile ni kwamba uko alipo mwenyewe anakufikiria, anakumiss. Ndio maana anatafuta njia ya kuja nearby ili ajisikie angalau ajisikie nafuu kidogo kutoka kwenye ile maumivu anayapata kwa mbali na wewe. Kwa hiyo ukishaanza kuona hizo movement zake anapita pita, anza kufurahia tu. Ikuongezee nguvu zaidi kwamba mpenzi wako anakupenda na anakufikiria sana na anakumiss. Tena nikupe siri. Yaani ukimwona mpenzi wako kwenye hayo maeneo amekuja au mmeonana ghafla, usikwepe kumwangalia machoni. Mwangalie direct kwenye macho yake. Na ukiwa unamwangalia machoni, mwambie kile unachokitaka. Mwambie kimoyomoyo, yani usiongee naye, lakini umwambie kimoyomoyo. Au uimagine kile kitu ambacho unataka kitokee kati yenu. Na usiimagine vitu vingi sana. Nimeshafundisha kwamba kitu unachokifikiria kina uwezo wa kusafiri kwenda kwenye mind ya mtu mwingine. Kwa hiyo
una imagine kitu simple tu, just like kama mfano anaitwa Ali, unamwambia kimoyomoyo, Ali leo utanipigia simu, au Ali leo utaongea na mimi, au Ali sema kinachokuumiza moyoni, au Ali sema kama unanihitaji sana. Yani unawaza huku unamwangalia, then ukishaongea vitu vyako moyoni unamwangalia, unampa katabasamu kadogo kambali, then unaendelea na business zako. Umesimama kidogo ukamwangalia, ukafanya ile eye contact, ukaongea yako kichwani, then unaendelea na safari yako. Yani kama ukiwa mbali naye, ukithink positive, mambo yanatokea. Sembuso uko naye karibu hapo, kwa hiyo ukimwangalia, ukafikiria kitu ambacho kiko very positive, uko in a very positive way, na yeye anakuangalia, atakisense hapo hapo, then itafanya kazi very soon. Of course nitakufundisha kuhusu telepathy na nitakudirect jinsi ya kufanya telepathy ili uweze ku send message zako kutoka kwenye mind yako kwenda kwenye mind ya mpenzi wako, na vile vile uweze kugundua na kuzireceive zile messages, taarifa zinazotoka kwenye mind ya mpenzi wako kuja kwako. Hiyo itakusaidia of course kuwa comfortable zaidi, especially kwa kipindi hichi ambacho mmeseparate, ili uwe na imani zaidi na amani, ukitegemea kwamba mambo yatakaa vizuri zaidi kati yako na mpenzi wako. Ishara nyingine ni kama anakublock, anakaa masaa au siku kadhaa, then ana unblock. Hicho kitu ni kwamba anakufikiria huko aliko, anaumia, anashindwa afanyeje, anatamani aendelee na life yake ila hawezi. Ni kama tu sometimes wewe mwenyewe unavu unblock, lakini utakao unaiwaza hiyo block uliompa, hatimaye una unblock mwenyewe hata before 24 hours kuisha. Ishu nyingine ni kama anakutext, anapiga simu, anakutafuta, anakusalimia ili akusalimie. Anafanya hivyo ni kwa sababu yuko restless, yani yuko hana furaha. Amejikaza siku kadhaa ila kashindwa kuvumilia. Ndio maana anajaribu hata kutumia text ili kupunguza zile fikra ambazo zimemjia kichwani kuhusu wewe na kupunguza ile maumivu ambayo anayapata kwa kutokuwasiliana na wewe, au kwa kufollow, au kaanza kulike post unazoziweka kwenye social media na vitu kama hivyo. Hizo zote ni ishara kwamba anakufikiria. Na kama mpenzi wako amepotea ghafla, kaacha kuposti vitu, haonekani tena mitandaoni, alikuwa ni mtu labda wa kuchati sana kwenye magrupu, kuchangia mada, sasa hivi hafanyi hicho kitu kwenye hizo groups ambazo mnazishare pamoja. Yani ile hali yake ya kawaida yote imebadilika. Amekuwa ni mtu ambaye hapendi kujichanganya na rafiki zake, hapendi kukaa sehemu ambazo alikuwa anapenda kukaa. Amekuwa kivyake vyake sana. Na hiyo pia ni ishara kwamba anapitia stress baada ya kuachana na wewe na anakufikiria sana. Ishara nyingine ni kwamba kama upo sehemu afu unasikia watu wanaongea, na wewe hujapay attention na hao watu kuwasikiza wanaongea nini, lakini ghafla tu unasikia kama sauti yake inazungumza katika wale watu wanaoongea, unashtuka na kuangalia kama je na yeye yupo miongoni mwa wale watu wanaoongea pale. Lakini unapouangalia unakuta hayupo, na ile sauti ghafla usikii tena kwenye yale mazungumzo. Ama unakuwa unapita sehemu unamuona mtu kama mpenzi wako copyright. Actually ile mara ya kwanza unavumuona unafikia ni yeye kabisa, lakini ukiangalia vizuri unagundua kumbe sio yeye, nimemfananisha. Kwa hiyo unachokuwa umekiona mwanzo ni ishara inayokuja subconsciously. Ile unaposhtuka pale unarudi katika conscious mind. Maana kama nilivyokuambia kuna subconscious mind na kuna conscious mind. Nitatengeneza video kuhusiana na conscious na subconscious mind. Kwa hiyo ile imekuja katika subconscious mind, lakini unaposhtuka unakuja kwenye conscious mind. Unagundua kumbe nilimuona sio yeye. Taarifa ndio ilikuwa imeingia kwenye subconscious mind kutoka kwake. Zile thoughts zake zilizokuwa akikufikiria huko anaokuwaza.
Kwa hiyo thoughts zinavyo travel zinakuja mpaka kwenye mind yako, zinakupa taarifa, zinatoa taarifa kwenye subconscious mind, na wewe unaipata hiyo taarifa kupitia intuition ama kupitia mlango wa sita wa fahamu. Lakini ukitaka concentrate zaidi kushtuka kwamba hichi ninachokiona ni kweli, ndio unarudi sasa kwenye akili yako ya kawaida, conscious mind, na unagundua kwamba hapana, huyu nilimuona sio yeye, ila wanafanana. Kwa hiyo kama unapata ishara kama hizi, sio lazima upate zote, lakini at least upate nusu ya hizi ishara nilizozitaja, zinakuwa ni kiashirio kikubwa sana kwamba mpenzi wako kweli anakufikiria. Na kama anakufikiria, that means anakupenda. Na kama anakupenda, that means soon mtakuwa tena pamoja. Na mtakapokuwa tena pamoja, mapenzi yenu yatakuwa mazuri zaidi kuliko yalivyokuwa mwanzo. Kwa sababu this time kila mmoja anakuwa amejifunza ugumu wa maisha bila kuwa na huyo na mwenzake. Kila mmoja anakuwa amejifunza ni kiasi gani anampenda mwenzake, na kila mtu anaanza kukumbuka kwamba alikosea wapi, na ile kumisi mwenzako unakuwa kukubwa. Kwa mtakapokutana tena, mtakaporudisha mahusiano tena, mkaconnect ile love yenu, mambo yanakuwa mazuri kuliko yalivyokuwa mwanzo, trust me. Kwa hiyo ukiwa unajifikiria na mpenzi wako, usijifikirie katika ile level ndogo, think in the highest level, kwamba mambo yatakuwa mazuri sana. Yani uta experience vitu ambavyo ulikuwa hamji experience before. Hii inakuwa ni kama rebirth, mapenzi yenu linazaliwa upya baada ya yote ambayo mmekuwa mmeyapitia.